Nakwambia. Naitwa Mondays. Na nikuulize. Na huyu tulikwambia akiwa huko ndani itakana hii mlango inafungwa chini. Eh, juu hivyo vile tumeingia tu haki. Kananu. Yes, madam. Wow, kumbe uko huko. Karibu, mumesha ikuja. Karibu mboshi. Mambo, umeshinda aje. Tumeshinda kwa kabisa. Tumeshinda kwa hata toto yako sawa kabisa. Hi, daddy, daddy, daddy. Daddy, aha. Umeshinda aje. Ndio, daddy. Hata umeshinda kwa. Tumeshinda kwa kabisa mboshi. Mlango tu ndio umesahau kaacha hivi. Mtakutwa. Madam, usini nikwambia. Ukiliona hapa, nilikwambia ujue uko na soja. Uko na soja wa nyumba, wa kila kitu. Siku kuambianga madamu. Unajua nimefanyia hali soja ile ya ngirimbareti. He? Nimefanyia ya foshi. Nimefanyia ile ya maji, ile ya nini. Tuko tunapanda juu. Nimefanyia ndi hii. Nita ndriyef. Ya, kendriyef madamu. Kendriyef. Usiku wange ore madamu. Na wewe ukiniacha. Mwache mefanyia isa sote. Kananu. Yes, mbosi. Yes, mbosi. Ulikuwa KDF. Yeah, KDF kwa madazi. Red Barret. Kuna ile madazi. Ulikuwa unafanya kwa ile madazi. Hata Red Barret. Hata White Barret nimefanya boss. I think hiyo yenye umesema. Ulikuwa unafanya kwa KDF ya madazi. Kwa kampuni ya KDF. Ile KDF yenye wanapigana ile. Ile tuko tunatreni, tunapanda juu hiyo. Tunafunzo bila tunapiga watu ngoto. Unajua, wacha nikwambie Kananu. Hizi movie unaonanga hapa za huyu sijui anaitwa kwa nani. Ndio zinakuzumbuanga. Samani mbosi. Mi sio singizi. Unajua, nipa tu kasi ya kuangalia mtoto. Sina katami ya kuwachi TV mbosi. Mi kachangu tu ni kuangalia mtoto. Okay. Sawa, sawa. Alafu mbosi. Hata sijai kuambia. Unajua kaka ipandi kangu, kaka iponi kangu. Kuna siku wanaume walija huku niibia. Unajua kuna wanaume ngapi? Waine bosi. Hey, mimi nani ni nani? Hey, ni mbara hivi. Kananu. Hiyo ni inaitwaje hiyo siku? Hiyo iPhone yangu mbosi. Hii ni hivyo. Wewe bibi fanya hivi. Nasikia ya historia. Mimi hata nachokanga tu akiniaza kuzungumza. Kananu, umetutengenezea chai ama uji? Tuletee. Samani mbosi. Nilikuwa nimeshewa kidogo lakini nikangashikarisha. Nikangashikarisha ngenipigia simu. Unaona kaka ipande kangu bosi akakuwa na moto na sasa sijui vile kanawe kangu huku chanja sijui mmeitanga chanja mani ya phone. Hiyo kebo hiyo. Sijui vile mnaista sasa alikuwa nakungojea kuje uniweke. Sasa ulifanyaje? Sasa unaona kangasi karisha nikachukua ile mtungi nikaenda kutupa kwa dustbin huko. Huko pale mnatupanga matakataka. Mnita dustbin. Huko kwa matakataka. Ulitupa Kananu mtungi ya 13 kg ukatupa kwa takataka. Mandamu. Au jeta vile Mungu ananipenda. Wewe hebu nikuulize Mungu anakupenda ume. Unajua ni pesa gani nimenunua hiyo mtungi? Si usikize mbochi. Nakusikiza nini na mtungi ndio umesema umetupa? Sasa taona watu watakataka walikuja wakaniambia wataniendea na wakanitupia huko mbali. Kwanza ta walikuwa wanataka kubeba ile kubwa ile yenye inapikanga chakula. Siku moja uzi ataniua tu. Sasa na nikuulize, ni uji unasema umepika umepika na nini? Na hakuna kitu kingine umu. Sisi kwambi uliandika msichana. Sasa nikwambia mana, au kufanya makosa? Nilikwambia uliandika msichana. Hata hivyo vinangachirisha. Hey. Nimekaa sasa nikaona madamu wangu atakuja kusukunywa kauji. Nimeona ngachie tu chemshana na maji. Nimeona nikawekelea kauji hata saika na chemka. Huku siku na huku. Sasa hapo tajiri na wao. Sasa nini mbaya na wao?